Na saa mwingine tena, mamlaka ya hali ya Tanzania inakuletea utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo mpaka mawimbi makubwa kiasi. Na kwa ukanda wa pwani yote, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na kwa leo usiku, ni matarajio yetu katika mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, visiwa vya Unguja na Pemba, panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Na hali ya baridi inaonekana kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, hususan katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 6 katika mkoa wa Mbeya na mkoa wa Njombe. Na kwa hapo kesho, ni matarajio yetu katika ukanda wa pwani ya kaskazini, panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Na maeneo ya Lindi pamoja na Mtwara, panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Na maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Na sasa tukapate kwenda kuangalia utabiri wa hali ya hewa kwa siku nne zijazo. Naam, ni kutoka mamlaka ya hali ya Tanzania, hatuna la ziada. Ni kuombe tena kesho mida na nyakati kama hii, na ulikuwa na mimi Mariam Faris.